hilo jirani yangu limeisha, ila kuna kitu kimoja tu nataka nikwambie. Kitu gani hicho jirani? Nataka nikwambie jirani ni kwamba mke wangu mimi ni mjamzito, sio muda mrefu naenda kuzaa baba. Hiyo ndio furaha yangu kwa sasa. Lakini mtoto ni wa mama, ila baba ni mlezi. Hongera jirani. Unajua siku za kujifungua zimefika. Ndio mke wangu. Nalitambua. Yaani kuhusu swala la maandalizi wala usijali mke wangu. Yaani kila kitu nimekuandalia. Sawa mume wangu. Bora umeniandalia. Ndio maana nakupenda yani. Je, sawa. Na usingeniandalia ndani ningewaza sana. Nikwambie kitu mke wangu? Niambie leo. Kaka. Safi mwanangu, zada huko. Kote kaka. Kote yani mambo magumu. Tupambanage tu mwanangu. Da tufanyeje sasa? Maisha yenyewe ndo haya. Mwanangu sasa hapa sawa? Basi sasa wewe jichange tu. Ukijipata. Sasa wewe nakucheki kwanza. Ngoja kwanza. Safi. Kweli wewe familia. Kwa sababu gani? Hujataka hadi kwanza sema si mwanangu anatafutie kitu sijui nini. Huo ndio undugu. Vipi lakini kwema nusu, afu nusu sio kwema. Sijakuelewa hapo. Ndio nileta pani kitu kingine. Unakumbuka ile kauli uliyosema mtoto ni wa mama ila baba ni mlezi. Nitaka nijue unamaanisha nini? Ni kweli. Niliongea kauli ile kwa kufuatana au labda kwa sababu ya shemeji ni mingi. Na maana nitaka niambie kwamba ile mimba sio ya kwangu. Maana umesema mke wangu ni mwingi. Na je, una uhakika gani kwamba mke wangu ni mwingi? Kaka. Sina maana kusema labda ile mimba labda sio ya kwangu. Nilizungumza vile kutokana kwamba shemeji kuna mahala ambayo mimi nishawahi kuona ambayo yani mazingira sio rafiki kabisa. Kwa hiyo sasa usipende kujiamini sana kusema asibi maana mke wangu sipo hiyo. Siku zote mwanamke ni kiumbe sana, anaweza kushawishika na mtu yoyote. Nimekuelewa. Ila nahitaji kitu hiki kimoja. Kwambia siku kaka, ila mwanangu hapa naona pakavu, shemeji yako hapa hayupo. Unaona kwanza kwa hata nani mazingira kwanza yenyewe. Kavu, chosi hamna, cheni hamna. Haina shida, ngoja mimi niende maana kia kipo sawa. Sawa basi nenda. Ukitulia njoo. Sio njoo, tutaona na sehemu yoyote hiyo. Sawa. Ndio kupendea mimi. Ila kweli nimeamini. Kikulacho ndicho kipo nguoni mwako. Kwa sababu gani? Huyu jamaa cheki sasa. Anamwamini mke wake, kumbe wanamchapia rafiki yake. Watu wengine hapo. Ngoja bwana mimi yangu macho. Ukiona umejifungua mtoto wa kike, uishie huko wewe na mtoto wako. Umesemaje? Koma na kauli zako za kijinga hizo. Na huyu mbona mzito? Nimepigia simu toka muda mrefu bado afiki. Niondoke nini? Ila ngoja kwanza nisubie kama dakika 5. Zikisha tu dakika 5 hajafika. Haya. Mimi naondoka zangu.
Sasa ngoja fiki tu. Bali. Safi. Karibu. Wewe ni chiri hapa. Hata hivi ungechelewa tu kidogo hapa nikaondoka. Shida ni harakati nilizokuwa nazo. Alafu unajua tena usafiri situmii gari wala basikeli wala pikipiki, natumia miguu. Hata hivyo ndio umejitahidi. Kutoka hapa ndo hadi kule kwako ni mbali. Sawa. Nisio kwanza na maneno mengi. Sasa unajua mimi hapa bwana, sawa. Nimevumilia, nimechoka. Sasa nataka leo nikwambie ukweli. Mimi nashukuru kwa kuwa nataka uniambie ukweli. Naomba basi uniambie ukweli. Sawa. Ila hapa sasa inabidi uwe na kifua. Bwana, jambo lenyewe ni kuhusu mkeo. Mkeo huwezi amini. Mke wako anatembea na rafiki yako. Je, unaona kitu kisema hicho? Au unakisia tu kunilibia ndo yangu? Maana siya kuelewa hapa. Rafiki yangu yupi? 100% kwa maneno nayoongea haya. Tena isitoshe, yani rafiki yako huyu Black D. Manake kuna siku niliwaona mazingira hatarishi. Kwa hiyo bana, sina mpango bana. Ndio maana ile siku nikakwambia mtoto ni wa mama, baba ni mlezi. Nilikuwa na maana hiyo. Huenda labda inawezekana ile mimba labda ni ya rafiki yako. Mimi nashukuru. Lakini nakwambia kitu hiki kimoja. Wanaume huwa hatulii machozi yakatoka. Tunalia ndani kwa ndani. Kama ndio hivyo, subiri. Naweka waliziki. Nimemgaramia, nimemhudumia. Najua mimba ni ya kwangu. Hapa nachepuka. Okay, najua nakufanya. Ila hii nimekupa kama siri. Ila sasa usipende kuniamini sana. Cha kufanya, kaa, tulia, relax, chunguza mwenyewe. Na imani utakuja kushukuru baadaye. Siwezi kurelax kwa hili na upumbavu usifanye. Sasa nasema hivi. Hili swala niachie mimi mwenyewe. Juu yako. Wewe umeniambia? Juu yako. Nashukuru mwenyewe huko. Nashukuru. Naam. Mbona umekuwa umekaa peke yako huko? Alafu mimi niacha kule peke yangu, shida ni? Sio hapa nimenuna tu na naomba hivi. Kuna vitu nimesikia kwa mtaani huko. Hadi changamoto. Vitu gani hivyo mume wangu? Nilikuwa sibebi mimba. Ubebi mimba si mwanamke gani wa aina gani? Tayari nimebeba mimba tena unaniambia mitaani. Sasa mitaani kuna shida gani tena? Sio hivyo. Na najua kabisa furaha yangu inaenda kupotea sasa. Kwa maana niliyoyasikia. Ila sio mbaya, siwezi kuongea sana. Ila nyuma ya pazia kuna kitu kinaendelea. Mume wangu. Nyuma ya pazia tena? Unamaanisha nini kuongea hivi? Wewe simama kwanza. Dogo vipi? Sasa ni wewe fresh. Naona. Dogo. Sina mambo mengi sana ya kuongea nawe. Dogo, kijumla ni hivi. Kwa hiyo wewe katika mtaa wote umeona wanawake hawapo hadi ndio umeenda kutembea na mke wa rafiki yako? Blaza unanichola. Au unanichukuliaje? Yaani ulivyoniona hivi umeona kama mimi andazi au vipi? Yaani sijaona mwanamke wa kutembea naye kivipi, kiaje. Naona waka gani kwamba mimi natembea na mke wa rafiki yako? Wewe bwana mdogo. Yaani wewe ni mtoto mdogo sana. Ukiona hadi mimi kakako nimekuita na kuambia maneno kama hayo, dogo, ujue kweli dogo na maanisha.
cha kufanya sawa, wanawake ni wengi, ila sasa uchunge sana uwake za watu, na kama utaendelea utapakwa mafuta. Kama ameumbwa kwa ajili yangu, hayo mafuta nitapaka, na kama hajaumbwa kwa ajili yangu, hilo sawa. Alafu wewe kwamba wewe ndo kibaraka cha yeye, au mbona sikuelewi? Mbona haja kuniambia kwamba una shobo sana, si ndio? Au vipi? Bwana mdogo, shida yako wewe ni hauna nidhamu, hauna busara. Sasa nakwambia hivi, asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Inaumiza sana mke wangu, apande mwingine, apalilie mwingine, avune mwingine. Kazi nzuri unayofanya wewe mwenyewe umalize, upande upalilie hadi ukavune, lakini naumiza umepanda hapo, anapalilia mwingine, anavuna mwingine. Mume wangu, unavyoniongelea hivyo mafumbo, mimi nashindwa kuelewa. Funguka basi, nijue tatizo liko wapi. Wala usijali, hivyo sitakuja kuelewa. Ila nahisi kabisa furaha ile mimi kwa upande unaenda kupotea. Maana wewe ni mjamzito, alafu na mimba ni yako. Lakini na mimi furaha inaenda kupotea. Bwana kwa mzito ndani. No. Ina maana kwa mjamzito mimi hujafurahia? Nilifurahia kwa mwanzo, lakini sasa hivi niweze kufurahi na bado kupotea. Ningefurahia ila unajua tena wote na mwanzo. Nadhani mama ndio mbeba mimi, baba ni mlezi. Atakuwa amejua kuwa mimi sio yake.